na tumekuja tu kama kanisa kwa sababu ya mambo matatu. Mambo ya kwanza, tumekosa security ya waumini wetu kama makanisa area hii. Communities washiriki wetu wameuawa kila siku. Asubuhi ameuawa, siku hiyo nyingine ameuawa. Ndio tumekuja tu na neno moja kushauri serikali ya Kenya. Muko wapi? Mumetuachia, mumewacha washiriki wetu ama waumini wa kanisa wakiuawa. Siku nyingi serikali haikuji. Juzi hata tarehe 21 wakati wa kesha, tangu ulimwengu itengenezwe, badala ya security kutulinda wanatuambia mfunge makanisa. Ni mambo ambayo ilitukera sisi kama viongozi wa kidini, viongozi wa kanisa katika eneo hili.